shilingi karewe mgonye chao. Nimepiga hiyo marufuku. So tumeongea naye wale representative wa kila area wasiombe mtu hata shilingi moja yakatiwe miwa yake. Alafu atakuja kuleta ofisi yake hapo Shanda ili viendelee. Moko nimepeleka mswada katika bunge inakuja. Kwa wale wakulima ambao nimewapatia mbegu 2500 farmers wale niwapatia next time nikileta wale wengine hawakupata mpate wenye kama ndio wale nyola kwa mbegu ya kama tuma ndio mchele so le tata atakabali wale wanyola kwa sababu ndio hiyo sindio mambo ya maji tuko na shida ya maji katika shule yetu ya Kaunga na nimeapply na leta ya maji kubwa hiyo shule na shule zenye hazina maji pia nitajaribu na mambo yetu ya barabara tumemaliza hii barabara kutoka Liche ikuje mpaka Mganga tutaweka pale Maram mpaka huko na barabara zingine mingi ambayo tunaenda kuwatengenezea na hiyo kula moko ofisi ya moko zipake bunga leno pia nimeweka kwa program contractor atakuwa anaingia hapo in the next 2 weeks time zangu nimeshamaliza kwa advertise sawa sawa so kwa hivyo mimi nataka niambie kwa sababu media iko hapa nataka niongelee mambo yetu.